Akirutochi stage nebo karishek eng taunitab Nandi-Hills, ole kaking'alal alak eng ketikab karishek chekamweche kole, angando kokotestai kwo barak alyetab mwanik eng emet, amatesiche alyetab rutoito koboto nebo loiset. Tangu serikali ichukua uongozi, maisha imeelekea kuwa ngumu, kwa sababu sasa sisi kama wana matatu, maisha mafuta yamepanda, na ya kwamba ukijaribu kuongezea abiria nauli na abiria hawana hiyo pesa. Alafu hata wewe mwenye biashara unahurumia mwananchi mwenzao, kwa sababu ukimfinya na sisi naye pande hii tuna lose. Tunaomba serikali ya William Ruto itusaidie, kwa sababu watu wanaumia saizi. Tunapokuwa katika saizi runinga tunapoonekana, ukiona stage ni kama watu tano, ambapo watu wamesorota kiuchumi. Kabit ni tenga sarta ni testai kubichak saite tutik ke baye ta mungare teng ta unita apnan deals. Po subka kwe ta mashini shek ke kike se chaik. Pia kuna shughuli zingine ambapo kama majani chai. Mulisema ajira kwa vijana. Na hii vijana ambao ungetakana kufanya kazi, ndiye hao wanahangaika hapa. Kuna mashini zimeingia kwa chai, ambao watu wanateseka saizi. Imetuharibia sana kazi hapa na Andris. Tumeumia hata mimi nikiwa mmoja wa wale wafanya kazi wapo hivi. Hata sasa hivi naongea nikisema sina kazi, ilikuwa naitegemea. Hivi sasa nimekaa miezi karibu sita sababu hiyo mashini hiyo. Nilikuwa naitegemea hiyo mashini. Na yeye mwenyewe nilimpa kura akiniambia atakuja kunitolea, na ndio ameongeza. Kwa unata kosa mtia president William Ruto kwa rukule kachengwa luche netakin gaya kero kili. Kagire kuna alia tap sabit ni kote stai kwa para kengkimit. Heng mwet kule engasari kumite para galia tap tuku kia terter. Gumu sana. Tangu wa ingia amezidi kwa magumu zaidi. Nilitarajia kuwa yatakuwa mazuri na ndio yamezidi kuwa magumu sana. Therefore yeye sasa rais ile kitu atafanya yeye mwenyewe afulfill ile promises yake ambayo alipeana wakati ya campaign. Alisema hii maisha ni kutoka from bottom up, sasa mtu ya chini akienda juu. Sasa inabidi sasa hii ni kama tunatoka juu tunaenda chini, kwa sababu kama inaonekana sasa vile tuko sasa, kama wewe ulikuwa naye hapo awali utazidi kuwa naye, kama hukuwa naye utakaa na mnayo vile kupata. Mtu ambaye unataka pandishia nauli ni yule mwananchi, common mwananchi kama wewe. Yeye hana mapato mengine zaidi ya yale ambaye anapata, na kwa kweli wewe ukimwangalia yeye ako klasi yako. Kang'eteke kaunti na panandi lokoipekab emet chepo kas. Kainenyu ko Nelson Tarpei.